Tukazie maarifa kwenye concept tulizozungumzia, namna kulogin remote kwenye Linux server kwa kutumia SSH protocol. So katika upande wa server utainstall open source SSH server, katika upande wa Windows utainstall open source SSH Client. Kwa mfano katika upande wa server hapa tukazie maarifa kwenye somo lililotangulia. Unapoamua kulogin remote kwenye server, tukazie maarifa kwenye somo ambalo limetangulia. Unapo login remote kwenye Linux server, hasa tukazie maarifa kwenye somo ambalo limetangulia. Unapo login remote kwenye Linux server ambayo ni Ubuntu hii hapa, tumesema kwamba kwenye upande wa server utainstall server side software ambayo ni open source SSH server. Kwenye upande wa client ambapo ni Windows utainstall client side software ambayo ni terminal emulation program ambayo ni Putty. So server ni hapa ni Ubuntu. So utaandika command kwenye terminal, utainstall SSH server na utaifanyia configurations. Katika upande wa Windows utaandika IP address ya server kwa ajili ya kulogin remote na protocol utakayotumia pale ni SSH. So katika upande wa Windows mimi nita access hiyo client side software ambayo inaitwa Putty. So Putty ni terminal emulation program ambayo nikikliki hiyo Putty itafunguka, ambayo ni hii hapa. So Putty kisha imefunguka kama hivi, ina baadhi ya settings. Setting ya kwanza kabisa utaingiza port number. So port number ni protocol gani unatumia na ni port gani utatumia, sababu kila protocol ina port number. Protocol zipo nyingi, kuna HTTP, HTTPS, DNS, ipo protocol ya telnet pamoja na SSH. So katika upande wa remote login, mara nyingi tunatumia SSH au telnet. Hizi ni protocol mbili, ni protocol za network ambazo zinatumika ku login remote kwenye device. Putty ni program ambayo inakupa wewe interface ya ku login remote kwenye Ubuntu kutokea katika operating system ya Windows ukiwa mbali. Setting ya kwanza utaandika hostname au IP address hapa. So hii IP address unaandika hapa ni local. Nipo kwenye local area network au nipo kwenye LAN. So 192.168.165.15 hii ni class C au ni /24. Ni class C IP address, ni private address, private IP address. Haifanyi kazi katika internet. Of course hauwezi kufanya routing kwenye internet sababu hii ni local IP address. Kwa maana hiyo basi ni lazima hiyo window ambayo ni client ina access server ambayo ni Ubuntu ambazo zipo remote ziwe katika the same network. Na kitachoonyesha kwamba wapo katika the same network ni network portion. So kila IP address ina portion mbili, host portion, network portion. So host portion ina identify hii ni host hii ya ngapi, network portion ina identify zile biti zote zinazotumika katika upande wa network. For example, class C IP address by default 24 bits zimetumika katika upande wa network, na ndio maana prefix yake ni /24. Biti 24 zipo katika upande wa network. Kwa hiyo bits 62 ni network, 168 ni network, 165 ni network, 15 ni upande wa host. So wanashare 165 network. Kwa hiyo hii 165 ni network ID au network address. Kwa hiyo server na yenyewe ambayo ni Ubuntu ni lazima na yenyewe iwe na 165 as a network ID. Ila huku mwisho kwa sababu ni host portion itakuwa na host nyingine, lakini zote ziwe katika the same subnet mask ambayo ni /24. /24 ni maana ni biti 24 zimetumika katika upande gani wa network. Cha pili, configurations za pili ni protocol. So protocol kuna SSH, kuna telnet. So telnet yenyewe una login remote, lakini zile packet zako zinaweza zikawa zinatumwa zile plain text. SSH ina generate key kila baada ya muda. Na mara nyingi unapotumia SSH katika upande wa networking
lazima uspecify key, unatumia generation ipi ya key. Lakini hapo unaona kuna serial. Serial ni connection ambapo mara nyingi tunatumia serial cable. Tunatumia serial connection. Serial maana yake physically, yani nipo na kifaa hasa nimetumia cable. So unapotumia cable kama vile unatumia console, kuna cable inaitwa console. Inayotumika kufanya configurations katika router pamoja na switch hasa za Cisco. Kwa hiyo ukitumia switch na router za Cisco utakuja kubonyeza hii sehemu imeandikwa console. Ukishaandika console unaja kuandika port number wala IP address. So utabonyeza tu serial, ukiklik enter utakuwa umeingia katika command line ya router. Na kisha utaanza kufanya configurations. Lakini pia router hiyo kama imewekewa configurations za telnet, unaweza kuja click telnet. Kwa hiyo Putty ni software ambayo sio kulogin kwenye Ubuntu tu. Unaweza kuitumia kulogin sehemu nyingi na kwenye networking devices kama router pamoja na switch. So configurations za pili ni protocol. Ipi unatumia? Ima ni telnet au SSH. Ukitumia SSH manake kwenye upande wa Ubuntu kule tumesema utakuwa umeinstall nini? SSH server na umefanya configurations zake. Huku kwenye client kazi yako ni kuingiza IP address, kuchagua protocol iliyokuwa installed kule kwenye server na kulogin na kuchagua port number. So for this case hapa nikibonyeza open, nitakuwa nimesha open connection na hapa natakuwa niingize parameters za login. Parameter ya kwanza una login kama nani? Okay? So nikija katika Ubuntu server ambao ni hii, nikifungua terminal ambao ni hii. So just hapa niandike command inaitwa clear. So clear. Okay? So hapa sasa unje kuona current user ambaye amelogin hapo anaitwa sales. Ambaye ni huyu sales. So sales ni current user, lakini sales ni nani? Ni super user. Okay? So unapo login remote pale unaandika user huyo ni nani. So mimi hapa user nitaandika huyo ambaye ni sales. So just nije niandike sales. By then click enter. Kinachofuata hapa nitaingiza password ya super user. Current user ambaye yupo kwenye system unaingiza password yake. For example password ni, kisha nita click enter. Nitakuwa nime login. So hapa nipo katika window. Nime login kwa kutumia terminal emulation program ambao ni Putty. So last login, mara mwisho ku login ilikuwa ni tarehe hiyo, muda huo from hii hapo. 192.168 165.253. So 253 ni IP address. So nikaandika hapa IP A. So IP A ni command ya kuangalia IP address. So nikiklik enter, IP address ni hii hapa. Umeona? Sometimes naweza nikaandika if config. So nikaandika if config, nita click enter. Ikileta error nita install hii hapa. Nita copy command sudo apt hii hapa, sudo apt hii hapo, sudo apt install net2 na hapa ita install. So zipo command mbili au zipo zaidi ya mbili. Ya kwanza ni ipa ambayo ni IP address, ya tatu ni if config kwa ajili ya kuangalia IP address information. Na hapa ina install hiyo library ambayo itatuwezesha sisi kuona IP address ya kwenye Ubuntu. Okay. Concept nyingine ambayo nataka kufahamishe kuongezea maarifa ni kwamba hapa katika Ubuntu ukiangalia ni GUI. Kuna GUI hapa. So kuna icons. Unaziona icons hizi, kuna browser Mozilla Firefox, kuna system ambayo imekuwa installed humu na ni ipo kwenye inarani kwenye localhost ambayo ni hii hapa. GUI of course. Hii ni GUI. Sasa kwa nini ninapo login remote hapa nakutana na command? Okay, so just hapa niandike clear. Okay, afu niandike if config. Nikiklik enter ku execute napata ile ile. Nikiandika IP A the same. So if config inaniletea adapter. Na adapter kwanza ambayo ni hii, na adapter ya pili ambayo ni hii. So current adapter nayotumia ni hii ambayo ni hii. So katika video inayofuata nitaelekeza namna kuconfigure IP address, custom IP address. Maana server ndio kwa IP address ambayo ni manual umeiweka, ambayo haipokei kutoka kwa DHCP. Ndio server atakuwa hivyo. Kwa hiyo lazima uone namna kuinstall IP address. Hii imetoka kwenye DHCP na pamoja na subnet mask yake. So nikiandika IPA the same napata
Okay, napata the same IP address ambayo ipo somewhere ambayo ni hii. Okay, so hiyo ndio concept ambayo itakiwa uizingatie. So napo login sasa hapa, unaona nime login lakini nakutana na command. So nikiandika init5, kama unakumbuka tulisema init5 ni command inayotumika ku switch hapa kwenye hii inaitwa ni command line kwenda kwenye graphical user interface. Nikiandika of course haitanipeleka popote, hai support. Nikiandika run level, nikiklik enter ananiambia nipo kwenye run level 5. Na run level 5 jina lake ni hili, nitasema systemctl, then nitasema get default, ataniambia upo kwenye graphical.target. Graphical.target maana yake ni graphical user interface, ni run level 5 ambayo ni graphical user interface. Lakini hapa kwa nini yupo kwenye command? So hapa mpaka install third party softwares ambayo itakuwezesha wewe kuingia kwa kuona GUI sasa. Okay, so katika video hii kwa ni concept hiyo kwamba by default Ubuntu inakuwa katika run level 5. Run level 5 inaitwa ni graphical.target. Kukiwa hakuna mazingira ya GUI, unapokuja katika Ubuntu kwenyewe, ukiwa hamna mazingira ya GUI, kutaangukia katika command line, lakini bado upo kwenye graphical.target. Unapo install Ubuntu Saver by default inakuwa katika run level 5 ambayo ni graphical.target, lakini inakuwa kwenye GUI, kwenye command, hamna GUI. Ila Ubuntu Desktop inakuwa katika graphical.target. Command line inakuwa inaitwa multi-user.target. So ukipitia katika tutorial ambazo nimeweka link description hapo, utaenda kuona hizi concept tulizozungumza kwa undani na kwa mifano, na tulijaribu kufanya practical namna ya kuswitch kutoka GUI kwenda kwenye command line ambayo ni saver mode. Ni mode ambayo saver karibia zote zinarani katika mode hiyo.